Mwili wa Mkenya Cheruiyot Kirui aliyekuwa akikwea mlima Everest huko Nepal, ambao ndio mlima mrefu zaidi duniani, umepatikana mita chache kutoka kilele cha mlima huo, mita 8849. Alikuwa anang'ang'ana kufika kileleni bila oksijeni ya ziada. Cheruiyot Kirui alifariki akifanya kile alichopenda zaidi. Katika safari yake ya mwisho, alitazamia kuwa Mwafrika wa kwanza kufika kilele cha juu zaidi ulimwenguni pasi na kutumia oksijeni ya ziada, jambo alilokosa kufanikisha akiwa mita chache kabla kufika lengo lake. Mwanahabari wetu Ruth Salmoi Chesenge anaangazia safari ya jamaa huyo aliyeanza kupanda milima na kukimbia mbio za marathoni miaka 10 iliyopita. Kama mwanaume aliyepata msisimko kutokana na kupanda maeneo yaliyo na urefu wa juu, kufika kilele cha mlima Everest pasi na kutumia oksijeni ya ziada ilikuwa matamanio ya Joshua Cheruiyot Kirui. Na kama Musa wa Biblia aliyeona mji wa Kanani pasi na kufika, ndivyo ilivyokuwa kwa mtaalamu huyo wa huduma za benki mwenye umri wa miaka 40, aliyekosa kufikia ndoto yake akiwa takriban mita 840 pekee kabla ya kilele. Someone is coming down. Where are Neta? Kabla ya kuanza safari yake Aprili mwezi jana, Kirui alitakiwa kupanda mlima Manaslu, jambo alilofanya Septemba mwaka jana, na kuwa Mwafrika wa kwanza kupanda mlima huo bila kutumia oksijeni ya ziada. Tangu kuanza urebu wake wa kupanda milima mwaka wa 2014 kwa kupanda mlima Kenya, Kirui amekuwa na mafanikio mengi, baadhi yake yalionaswa katika kitabu chake An Ultra Marathon Story of the Toss the Giants, alichokiandika baada ya kukamilisha kukwea kilomita 356 za vilima vya Italian Alps mwaka wa 2019. Kirui ameweka rekodi kwa kunawiri katika kukwea milima akitumia njia tatu kuu za kupanda mlima Kenya, huku akishiriki katika kupanda mlima huo kwa zaidi ya mara 20. Isitoshe, amekwea milima Rwenzori na Aberdare. Mwanabenki huyo pia ameshiriki katika mbio za masafari marefu ya hivi majuzi, ikiwa ni Agosti mwaka 2022, alipochukua nafasi ya pili baada ya kukimbia zaidi ya kilomita 160 kwenye mbio za Chiang Mai Ultra Trail Race kule Thailand. Miaka 103 tangu jaribio la kwanza kukwea mlima huo, inakisiwa kwamba watu 330 wameangamia safarini, huku miili ya watu takriban 200 ikiwa bado haijaopolewa au kupatikana. Mwaka uliopita, watu 8 walifariki, huku watu 668 wakifaulu kufika kilele cha mlima huo. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.